Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa mtumishi Dines Sitta Majani. Leo ujumbe wetu unasema mzazi mkanye mwanao. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaliinua jina lako, wewe mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Asante Bwana kwa neema hii ambayo umenipa. Nakuomba wewe Bwana upate kunipaka mafuta mabichi. Ee Bwana, nitakapokwenda kusema neno lako, upate kuniongoza na Roho Mtakatifu apate kuniongoza. Wabariki wale ambao wananitazama na kuniangalia. Watie nguvu hata ili nalo litakalofika kwao. Watie nguvu katika jina la mwanao Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Somo letu litatoka katika Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11 hadi wa 13. Nami nitasoma. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayesikia masikio yake yatamwasha. Siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari za nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho. Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu aliyoujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana wala yeye hakuwazuia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona wana kuhani Eli walikuwa wamefanya mabaya kwenye hekalu la Bwana. Basi hasira ya Mungu inawaka ili kuangamiza. Chanzo cha haya yote, kuhani Eli hakuwakanya watoto wake na hakuwafundisha kuiheshimu madhabahu ya Mungu aliye hai. Hapo tunamuona Mungu amechukizwa na hilo jambo. Mpendwa, madhabahu imebeba vitu viwili, baraka na laana. Ukitii madhabahu na kuiheshimu madhabahu utapata baraka, lakini ukidharau madhabahu utapigwa laana kama vile wana wa Eli. Lakini sio wana wa Eli tu, hata wana wa Aaron walikufa hekaluni mwa Bwana. Mpendwa, unapoichezea madhabahu ya Mungu inamaanisha umeichezea maskani ya Mungu, maana madhabahu ni hatari sana. Ukichezea lazima upigwe laana. Wito wangu kwa wazazi, wafundisheni watoto wenzangu kuiheshimu madhabahu kama mnavyowafundisha kuiheshimu shule. Sio vizuri kuwaruhusu watoto kucheza cheza kanisani, mara huyu anakimbizana huku, mara anasema hivi, analia simu za wazazi, mara analia lia, mara anaenda chooni, mara anaenda kununua ubuyu. Lakini wewe mzazi tu upo tu unamshangashangaa tu. Na mwenye masikio na asikie. Mimi nimeshanawa mikono. Roho Mtakatifu analielezea kanisa lake. Nawapenda. Ni salama. Roho ni mwa. Ni salama. Roho ni mwa. Ingawa shetani